Nanda boy ako na psych mazee. We sasa? Fiti sana, tashukuru. Naona umependeza. Hatuna kaa poa. Ah, kabisa na jiji yangu ndugu yangu pia naona iko ready kabisa pia iko safi kabisa. Karibu sana kwa. Asante sana, nashukuru sana. Nikupatie muda kupumua. Haya, acha. Ah, hakuna nini, tutaendelea. Uko tu sawa? Ah, niko sawa. Wow. Kazi yetu bwana. Kwa mtu ameniambia ni karao, ni kweli? Ah, mimi? Ah, hapana. Usidangane. Kweli. Kweli. But unakaa karao. Ah, ni ile tu duko, unajua saa nyingine mtu anaweza kuona pale duko akasema ni karao. Kuna swag ya karao? Ah, kuna swag ya karao. Yeah, iko. Wana kuita nani wewe? Mimi naitwa Randa Boy. Mhm. Randa Boy. I like your song. Yeah, nashukuru. Hata tunaiona video hapo. Kazi safi dadi. Nashukuru sana, nashukuru. Umeshoot wapi? Hii ngoma nimeshoot hapa Nairobi tu. Kweli? Eh. Hii Nairobi tu yetu? Nairobi yenyu kabisa hii. Wow. Inapendeza kabisa, hata mimi mwenyewe nimefurahi. Eh, jamaa sisi tunatoka hapa tunaenda huko kwenu Coast Mombasa hadi ndio tupige video. Sasa wewe pia unahamia. Ah, mimi pia sasa unajua ni hivyo sasa kuna kubadilishana. Oho. Ni hali ya hewa. Okay. Ndio. I see. Kabisa. Na mbona umepotea hivyo? Huko umepotea potea? Ah, kupotea ni dadangu si wangu kupotea. Sasa unajua mimi mzigo naye. Mm. Ina changamoto kweli. Kweli? Kama gani? Changamoto lazima uwe kwa vijana nasi. Kama gani? Kama sasa changamoto kama sasa sisi kama wasanii. Mm. Yaani changamoto ya fedha. Mm-hmm. Huwa inatuegesha nyuma sana. Kweli? Sababu kwa na fedha mimi najua kila kitu kinakuwa sawa. Mm-hmm. Na hakuna kitu ambacho kinashindikana. Manake yote 9-10 ni kusudi mziki ambaye ni quality. Video quality, mm-hmm. Like to pay quality. Mm-hmm. Basi na mziki ndio anaweza kupendwa na kila mtu. Mm-hmm. Ndiyo. Ile ambayo kila mwanaume ako na sauti tofauti ni volume. Na volume ni pesa. Volume ni pesa. Mimi naweza sema volume ni pesa. Kwa sasa volume ni pesa. Manake unaweza niambia yani utaenda tu shooting video na ile kamera kama ya simu. Uh-huh. Lazima uhitaji ile kamera quality. Uh-huh. Vitu best quality ambaye hata ikitoka hivi hata mtu anapenda hata mwenyewe DJ kama DJ ndugu yangu akiona hivi mwenyewe anasema ya na hii ngoma ni safi lazima tusukume eh lazima tusukume sasa hivyo sasa I like that but not happy there we're very proud of you nashukuru sana asante kwa kuleta kazi nashukuru sana kwanza naomba mnisupport sana kabisa yani is fully kabisa naomba support yenu haya tumesema mpaka sasa nasikia mimi nimesinga ndani kabisa nashukuru sana yani kwanza kwa mwito wenu na kwa kunikubali mimi Randa Boy nashukuru sana Mungu awabariki kabisa oh so sweet mbona kama kumwimbia Yesu yani Yesu lazima nimwimbie sababu nakumbuka wakati nilikuwa nasoma kule Simzabara Katamega. Mm. Na wakati nilikuwa nimegonjeka na meningitis hata mimi kidogo ni. Haya. Na kabisa na meningitis wajua hata nikikushika unakufa. Mm. Na sasa lakini bahati ya Mungu pia naye. Mungu si atumani. Mhm. Nilikuwa na jirani hapo basi alikuwa na gari. Mhm. Basi ndo kidogo akaanza kumkimbiza sitaji mara moja. Oh. Ndio mimi nikafaulu nikatibiwa vizuri, nikapona, nikapata uponyaji kwa neema ya Mungu. Kasema kwa nini basi nisiokoke? Wacha nipate Mungu maisha yangu sababu kama ameweza kuniokoa hivi sababu hata yule daktari anaongozwa na Mungu. Mhm. Kama si Mungu basi hakuna vile nitaweza kupona. Lakini kwa neema ya Mungu kama Mungu nikasema Mungu kama umenipatia maisha na bado naishi wacha basi mimi niokoke. Oh. Kama niokoke tu sasa paka sasa mimi naomba nipate Mungu maisha yangu. You're very deep. Okay. Na. Asante kwa kuja tena na nashukuru sana. Kwa mtandao unaitwa nani? Kwa mtandao mimi napatikana kama Randa the Artist. Mhm. Ukienda tena kwa Instagram, Randa the Artist. Ukienda kwa Twitter, Randa the Artist. Rahisi tu sana. Randa the Artist. Randa the Artist. Alafu sasa pia kwa mdundo.com pia unanipata. Oh. Nipo pia. Sasa pale kwa mdundo.com unaandika rahisi pia tu. Mm-hmm. Randa Boy. Mm-hmm. Randa Boy. Mm-hmm. Rahisi tu. Hata pia ukienda kwa nani YouTube upatikana kama Randa Boy. Mm-hmm. Unanipata pale na tunawasiliana. Mm-hmm. Kabisa. Like na tunasukuma muziki pamoja. Na mtu akitaka collab tuseme yani kuna msanii hapo ndo naanza pia na yeye. Ah mimi naweza sema yani dadangu na ndugu yangu. Mimi naweza sema yani kwa kamera. Yani mimi naweza sema kama ni mambo na collab. Wajua mimi saa ine kuna kitu fulani mimi nimejaribu kuangalia wale mbaye artist mbaye wamerise. Hmm. Kuna ile pride fulani ikifika kuna ile pride anakuwa nayo. Paka sasa kuna ule mdogo anaona si chochote. Atakuwa gospel.
kwa gospel iko mimi huwa niko very frank na mimi sitaogopa kusema hilo hata kidogo sababu ni kitu nime experience na nimeshuhudia mimi mwenyewe lakini sasa mimi nasema mimi kama Randa Boy hata Mwenyezi Mungu akinenua ni anipeleke hapo juu mimi sitaringa na mimi na hiyo mako mwanza hata kwa kalenda mweke Hey, jamani pesa moja zikianza kuingia alafu mfuko anza kwa mzigo. Hapana, dadangu acha nikwambie. Yaani mimi hata Mungu anifanikisha nike mahali pa juu. Siwezi kuona dadangu maybe unatembea pale ama kuna mtu anakudhuru mimi nikuangalie. Lazima nitaenda nikusaidie. Hata DJ ndugu yangu siwezi mwacha hivyo. Lakini sasa hiyo wajua kwanza pia kuna kitu kimoja pia ma rise wale artist wako juu sasa. Wanasahau kama DJ ndo kama wazazi. Hawajua mimi wanaamini DJ ndo wazazi, tena ndo wazazi wetu wa muziki kwa industry. Na hiyo kitu mimi hiyo kitu huwa mwenyewe nimefanya research na nimeona. Kwa sababu mimi sipompa heshima ndugu yangu. Kuongo baya hizi hata cha shangoma yangu. Lakini lazima nimheshimu kama mzazi wangu sababu yeye amemwongelesha vibaya. Ananikuza mimi eh. Sasa siwezi kumwonyesha ubaya. Hata akiniambia twende left, mimi naenda left. Yaani akikohoa. Right. Yaani hivyo. Sababu ndo mzazi wangu, lazima nimheshimu. Lakini sasa hiyo ndo, waje sasa masalibu wakifika juu anaona.